Mpango wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta kumaliza kabisa rais wa nchi ya Kenya wa sasa William Ruto umefichuliwa tena na mchambuzi mashuhuri wa kisiasa Herman Manyora. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN Media, kumbuka kusubscribe. Mchambuzi wa kisiasa mashuhuri Herman Manyora amezua mjadala mkali kufuatia maoni yake hivi karibuni kwenye channel yake ya YouTube kuhusu kadi ya siri ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Manyora amedokeza kuwa huenda Uhuru atamwandaa aliyekuwa waziri wake wa masuala ya ndani Fred Matiang'i kuwania urais na kumpinga rais William Ruto katika uchaguzi ujao. Kwa mujibu wa ripoti, Fred Matiang'i anayefahamika pia kama Super CS anatajwa kuwa mmoja wa wagombea wenye uwezo mkubwa kukabiliana na Ruto. Awali kulikuwa na uvumi kwamba Azimio walipanga nafasi yake ichukuliwe na Mutahi Kagwe, lakini hali inaonekana kubadilika huku jina lake ama la Matiang'i likiendelea kujitokeza katika mijadala ya kisiasa. Manyora anaamini kwa umaarufu wa Matiang'i unaweza kuwa silaha muhimu kwake, hasa ikizingatiwa kuwa katika siku za hivi karibuni amekuwa akitajwa kama mmoja wa viongozi wanaostahili zaidi kurithi urais kutoka kwa William Ruto. Rekodi yake utendaji na heshima aliyojijengea akiwa waziri wa masuala ya ndani ni baadhi ya mambo yanaweza kumpa nafasi kubwa katika kinyang'anyiro hicho. Na kwa mjibu uchambuzi huu, Uhuru Kenyatta huenda akatumia mkakati wa kisiasa wa kuimarisha nafasi ya Matiang'i kwa kumpendekeza mwanawe ambaye ni Muhoho Kenyatta kama mgombea mwenza wa Matiang'i. Mkakati huu unalenga kupata uungwaji mkono kutoka eneo lenye ushawishi mkubwa la Mlima Kenya. Hata hivyo, Manyora hata anatahadharisha kuwa ikiwa naibu Rigathi Gachagua atateuliwa tena kama mgombea mwenza wa Ruto, basi Mlima Kenya utageuka kwa uwanja wa vita vya kisiasa kati ya familia ya Kenyatta na wafuasi wa Gachagua. Uchambuzi huu unafungua kurasa mpya mjadala wa siasa za Kenya, hasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na ni wazi kwamba harakati za kupanga safu ya uongozi tayari zimeanza, huku kila kambi kijaribu kuimarisha nafasi yake katika ushindani wa kisiasa unaotarajiwa kuwa mkali. Iwapo dhana ya Manyora itathibitishwa, basi mwelekeo wa siasa za Kenya unaweza kuchukua sura mpya kabisa, huku washindani wakuu wakiweka mikakati yao mezani mapema. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts kila tunapoweka video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.